record. Yo, mambo vipi Tanzania, bwana, mimi naitwa Director Jose. Ahmed aka Ajibai, mimi ndio nadili na hizi vitu. Hizi zinaitwa sticker. Kutengeneza uwe upe na kutengeneza mandhari ya eneo letu la kufanyia shughuli yetu iwe kama inavyoonekana. Baby, Shilole from Igunga to Dar es Salaam. Your favorite girl in Tanzania. And now niko location na shoot my new video. And soon as possible na drop the new song. Me and my young brother. Waupe! Chombo! Kitakuwa hatari sana. Stay tuned on your TV. Stay tuned on our radio. Kwa kila kitu. Shout out to my fans na shout out kwa kila mtu. I say shish baby, I'm coming back. The new hit song. You know? Wara wara. Yeah. Like this, yo. Yeah. My nigga, shishi trample, baby. Record. Don't. Bana niko tuko location sasa hivi tunamalizia video ya Shilole featuring Aslay. Kama mliona BNZC, mliona arrangement ya vitu vyote. Bana hii ni 2019 kama nilivyowaambia. Joe Films Director Jose anakuja kitofauti. Kazi mpya.
setup ni nyingi ambazo zimefanyika kama mbiona kwenye BNZ-Sini. So tutegemee kupata kazi nzuri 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 100% sababu production imekamilika kuu, kila mtu amejipanga, wasanii wamejipanga, madensa, kila mtu, management nini, kila kitu kimejipanga na kila kitu kiko sawa kama mlivyoona. So tutegemee kazi nzuri, nyimbo nzuri, video arrangement imekamilika, kila kitu kiko sawa. So mimi nadhani tuangalie video nini kitatoka na wananchi muipokee. Kama ulivyoona timu yangu, timu ya Shilole, timu ya Slay, tuko hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo liende, sababu hii ni combination ya watu ambao tunaelewa kazi, tunaelewa nini wananchi wanahitaji. So kazi kitoka, tusupportiane na pia tuambiane kama tumekosea au kama tumefanikiwa. Na mimi kazi ni nzuri sababu audio ni nzuri, na mimi nimefanya kazi kulingana na kiwango changu. Nadhani natosha, unaona hii kubwa. Bana tumekesha hapa. Mimi nimechafuka, nimekesha hapa. Hatujalala, yani tumeanzia saa 2 mpaka sasa hivi kazi ndio inaisha. Hii sasa hivi unavyoenda hii asubuhi.